kupanda milima. Unajua mimi ni yangu kile ni Tinga. Mimi ni Tinga. Mimi ni Tinga. Mlima naweza kushinda Tinga? Eh? Tena mimi sihitaji ruhusa kutoka kwao. Mimi sihitaji. Mimi nimekuja. Mimi ni Mlima Kenya. Mimi ni Mkenya. Kama sivyo. Kama nakuja kwa Mlima mimi nakuja nyumbani. Baba amerudi nyumbani. Tena amekuja kwa Adoni. Sio? Gare itakuwa ni mundu na Mungu. Sio? Sio? Uko tayari? Uko tayari? Nami ya mwisho. Azimio na umoja. Iko ni pembe tano. Moja ni utu. Pili ni undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Nikisema moja mnasema inawezekana. Utu, inawezekana. Undugu, inawezekana. Umoja, inawezekana. Usawa, inawezekana. Uzalishaji, inawezekana. Vijana Yabao sio? Tangu walisirikati kufunga ili biashara ya kukata bamu miti, mpaka sasa uchumi zorota hapa, sio? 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 Mnataka ifunguliwe? Mnataka ifunguliwe? Mbani wataka ifunguliwe ni wende kwa mkono? Mnisikia kilio ya wakaji wa Magunzu. Manake hapa mko na ile inaitwa plantation forest. Ile miti ambazo zinapandwa na ikiwa kama imekomaa natakana ivunwe. Zinavunwa zina sasa tunasema wale walifanya huko. Vijana mko. Rumba tu. Sawa. Lakini baba akija Sasa, ni siku ini ya nani? Siku ni ya baba. Sanji. Sasa tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Nego? Thank you.